Jinsi nileza kueleza tuko hapa hapa ukumbi wa Narok, kanisa la New Life SDA Church. Miongoni mwetu hapa ni naye ndugu yangu ambaye ataweza kueleza ni kihini gani tuko mahali hapa. Anaitwa ndugu Edel, ama watu wengi anatambua kwamba anaitwa Edel 001. Karibu ndugu yangu. Asanti kaka Fredo, jambo. Sijambo. Siku nyingi aise. Siku nyingi kabisa. Karibu. Napendeza kupatana hapo mji wa Narok. Asanti sana ndugu yangu. Naam. Tuweza kutueleza ni kwa nini gani ambayo tuko mahali hapa upande wa Narok? Leo tarehe ni 8 mwezi ni wa 11 mwaka huu 2020, na siku ya leo ni siku kuu ya wangwana wanaitwa Apostle Ministers kutokea mji wa Narok, na kanisa lao ni New Life SD Church tokea hapa hapa mjini. So siku ya leo kumeandaliwa sherehe na shamra shamra kuu za kuandaa launch kuu ama katika ukumbi huu wa kanisa hii ama uzinduzi katika kanisa hii ya New Life SD Church. So tumeungana na wengine wetu wengi ambao tumekuja kuungana nao ili kufanikisha shughuli na hafla ya siku hii ya leo. Naam. Naam. Mtazamaji, unaweza kutueleza?